Karibu katika makala ya historia fupi ya siasa za Kenya na Kasim Sandui Chabitwe ndani ya 87.6 Kerio FM. Lakini hii leo, mpenzi msikizaji, nataka nizungumzie kuhusu historia ya Kenya kwa ufupi. Licha ya Waingereza kuwa na matumaini ya kuwapa wapinzani wa Afrika mamlaka ya wastani zaidi, ilikuwa Kenya African National Union almaarufu KANU, mwanzilishi wake hayati Mzee Jomo Kenyatta, mwanachama wa kabila la Kikuyu na mfungwa wa zamani, ambayo iliunda serikali muda mfupi kabla ya Kenya kupata uhuru tarehe 12 Disemba miaka ya 1963. At Government House was an informal farewell to British rule in Kenya. Jomo Kenyatta presented some of the guests to the Duke and Mr. Sands. An epoch of 68 years was closing, years in which a wilderness became a thriving country. Mwaka mmoja baadaye, Kenyatta akawa rais wa kwanza wa Kenya juu ya uanzishwaji wa jamhuri. Chama kidogo cha Kenya African Democratic Union almaarufu KADU, kilichowakilisha muungano wa makabila madogo ambayo yaliogopa utawala wa makabila makubwa, kilijitoa na kujivunja mwaka wa 1964 na wanachama wake wakajiunga na KANU. Chama kidogo cha upinzani Kenya People's Union almaarufu KPU kilianzishwa mwaka wa 1966, kiongozi wake akiwa Jaramogi Oginga Odinga aliyewahi kuwa makamu wa rais Kenyatta. Na kuna vinyangareka wa KPU wanathubutu kuja hapa na kusema maneno machafu. Mimi nafurahiwa sana kuona rafiki yangu Odinga ambaye mwongozi wa hawa watu yuko hapa. Kama si heshima ya urafiki wetu na wewe Odinga, mimi ningesema tie nguvuni leo. KPU ilipigwa marufuku na kiongozi kuwekwa kizuizini baada ya chachari za kisiasa zilizohusishwa na ziara za Kenyatta katika mkoa wa Nyanza. Hakuna vyama vingine vya upinzani vilivyoanzishwa baada ya mwaka wa 1969, hivyo basi kupelekea Kenya kwa mfumo wa chama kimoja chini ya KANU. Wakati wa kifo ya Kenyatta mnamo Agosti 22 mwaka 1978, makamu wa rais Daniel Arap Moi akawa rais wa mpito. Tarehe 14 Oktoba, Moi akawa rais rasmi baada ya kuchaguliwa kama mkuu wa KANU na mteule wake pekee. Mimi Daniel Arap Moi naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Kenya bila woga, upendeleo, uba. Mwezi wa Juni mwaka wa 1982, bunge ilirekebisha katiba na kufanya rasmi Kenya kwa nchi ya chama kimoja. Tarehe 1 Agosti, wanachama wa Kenya Air Force walizindua jaribio la mapinduzi ambalo lilisimamishwa mara moja na vikosi vilivyoongozwa na jeshi General Service Unit almaarufu GSU, sehemu ya polisi na baadaye polisi wa kawaida, lakini si bila ya majeruhi. 12 minutes past 6. You are hereby informed that everybody is requested to stay at home. There should be no movement in town. The government has now been taken over by the military until further notice. There should be no movement of persons or vehicles from one place to another. The police should now assume their role of civilian until further notice.
Na baada ya shinikizo kutoka ndani ya nje ya nchi, bunge lilifutilia mbali sehemu ya katiba kuhusu chama kimoja mnamo Disemba mwaka 1991. Uchaguzi wa vyama vingi vya kisiasa wa Disemba mwaka 1992 ulipa rais ushindi chini ya chama cha KANU kwa kupata viti vingi. Rais Moi alichaguliwa tena kwa muda wa miaka mitano, ingawa vyama vya upinzani vilishinda 45% ya viti vya bunge. Harakati ya demokrasia ya Kenya ilivunjika kabla ya uchaguzi, hivyo basi kusaidia KANU kubaki madarakani. Zaidi ya hayo, mnamo Novemba mwaka 1997 uliruhusu upanuzi wa vyama vya kisiasa kuanzia idadi ya 11 hadi 26. Rais Moi alishinda upya kama rais katika uchaguzi wa Disemba mwaka 1997, na chama chake cha KANU kilihifadhi viti vingi vya ubunge. Vilevile, katiba haikumruhusu Rais Moi kukimbilia urais kwa muda mwingine. Moi aliamua kumpa Uhuru Kenyatta fursa ya kugombea urais katika uchaguzi wa Disemba mwaka 2002 kwa kumfanya awe mrithi wake. Muungano wa Rainbow wa vyama vya upinzani ulikishinda chama tawala cha KANU, na kiongozi wake aliwahi kuwa makamu wa rais Mwai Kibaki akachaguliwa kama rais. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya. President Mwai Kibaki was sworn in by Chief Justice Bernard Kinga. Tarehe 17 Aprili mwaka 2008, Raila Odinga kutoka Orange Democratic Movement, mgombea wa urais katika uchaguzi wa Kenya mwaka 2007, aliapishwa kama waziri mkuu wa Kenya baada ya miaka zaidi ya 40 ya kukoma kwa ofisi hiyo. In full realization of the high calling received the Na kufikia hapo, mpenzi msikizaji, sina budi kukunja jamvi langu huku likiweka kikomo katika makala ya historia fupi ya Kenya. Mtayarishaji wa kipindi ni Kasim Sandui Chebetwe. Hadi siku nyingine, nasema niweke mahali pema moyoni.